Na nukta ambayo leo nimeiona ni munasib kuitaja katika kikao hiki ni masala inayofungamana na imsak, mtu kujizuia kula wakati wa kabla ya kuingia alfajiri. Swala hili ya ikhwa, nina imani kwamba waislamu wengi wanafahamu na wanaelewa kwamba la yajuz al-akl wa shurb idha tala al-fajr, pindi alfajiri inaposimama basi kula na kunywa kutakuwa wakati huo ni haram, hairuhusiwi tena waislamu kuendelea kula na kunywa. Swala ambalo limepelekea baadhi ya ndugu zetu, baadhi ya waislamu kuingia katika utata au kuingia katika hali ya mushkili, pengine labda wamesikia pahali au pengine wameona pahali au wameambiwa pahala, nukta ambayo inazungumzwa na baadhi ya ikhwa, baadhi ya watu, kwamba hii imsak, imsak maana yake ni kujizuia na kula na kunywa, kinyume chake ni iftar. Pale unapofungua mwadhini magharibi, unapoisikia ikiadhiniwa, kinyume chake ni imsak ambayo inaanza mitului alfajr. Sasa nukta ambayo imewekwa katika baadhi ya fahamu za watu ni kwamba hii imsaki inatakiwa iwe kabla ya adhani alfajiri. Kabla ya alfajiri kuadhiniwa, muislamu ndipo anapotakiwa hapa ajizuie na kula na kunywa. Ili tuelewe nukta hii ikhwan, kuna nukta mbili au tatu za kielimu au za fiqhi ambazo napenda kuzitaja katika mnasaba wa maneno haya. Mashikilio ya maneno ya kusema kwamba imsak ina wakati kabla ya imsak yenyewe ya alfajiri au kabla ya adhana alfajiri, maegemeo ya maneno haya kwa baadhi ya wale waliozungumza maneno haya ni hadithi ya Zaid bin Thabit au hadithi ya Anas bin Malik an Zaid bin Thabit. Anas bin Malik radiyallahu anhu siku moja aliwahi kuwa katika kikao na Zaid bin Thabit radiyallahu anhuma, akamuliza Zaid bin Thabit, baada kuwa Zaid bin Thabit alimweleza kwamba tulikula chakula cha sahur pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaharna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam thumma qama ila sala, alafu akasimama kusali mtume alayhi salatu wasalam. Anas bin Malik akamuliza Zaid bin Thabit, kam kana bainahuma ay bainal akli wa sala, au kam kana bainahuma katika baadhi ya riwaya bainas sahuri wal adhan, kulikuwa na muda gani kati ya hayo mambo mawili, baina ya sahur na baina ya sala au baina ya sahur na baina ya adhan. Kwanza hapa ieleweke katika hadithi hii kwamba adhana inayozungumziwa hapa ni adhana ya pili, sio adhana ya kwanza, adhana ya pili. Tawaelezea baadaye vipi adhana ya pili. Kwa hivyo Anas anamuuliza Zaid bin Thabit, kulikuwa na muda gani baina ya mtume alayhi salatu wasalam kula chakula cha sahur na baina ya kusali? Akamjibu Zaid bin Thabit, qadru 50 aya, ni kadiri ya kusomwa aya 50. Sasa haya yakawa ni maegemeo ya baadhi ya wale waliosema kwamba hapa kuna muda wa fulani ambao atakiwa muislamu awachane na kula na kunywa kabla ya kuingia wakati alfajiri, na munasaba au dalili yake ni maneno haya ya Zaid bin Thabit. Lakini kwa hakika hii sio dalili ya kusema kwamba kunatakiwa kuwe kuna muda wa allowance kabla ya imsak, sio dalili hii. Hata kwa yule aliyedai kwamba hii ni dalili, hii sio dalili kwa wale wanaosema maneno haya. Haya maneno yanajulikana kabla, si maneno mageni ikhwan. Na kwa wale pengine ambao labda wamesikia sasa maneno haya wakadhani ni maneno mapya, si maneno mapya. Haya maneno yaliwahi kuzungumzwa nyuma, miaka nyuma mingi sana. Nitawapa paka tarehe ya maneno haya yalisemwa lini na yalitekelezwa lini kule nyuma, karne nyingi za nyuma. Sasa wale waliozungumza maneno haya, dalili yao walisimama na dalili ambayo inaitwa ihtiyat. Dalili ya ihtiyat maana yake ni kuchukua, ni kuwa katika safe side, ni kwamba wewe unajihami na unajikinga ili uachane na kula na kunywa kabla ya kuingia wakati wa fajiri yenyewe, ili uhakikishe kwamba isije ikaingia wakati fajiri na wewe unakula na unakunywa. Kwa hivyo unakuwa katika safe, unakuwa katika safe side. Hiyo katika lugha ya kifiki ya kielimu inaitwa al-ihtiyat, wala sio hii dalili ya Zaid bin Thabit. Dalili hadithi ya Zaid bin Thabit inaonesha tu
muda ambao mtume sallallahu alaihi wasallam wa kukisiwa wa kukadiriwa ambao alimaliza chakula cha sahur baina ya kumaliza chakula cha daku na baina ya kuswali au baina ya adhana ya pili ya fajri. Wala haimaanishi hadithi hii kwa dalili wala kwa saraha wala kwa ishara wala kwa namna yoyote, haionyeshi kwamba hadithi hii ni dalili ya kwamba unatakiwa na wewe pia nawe uache chakula kabla ya kuingia adhan ya kuadhini adhan ya pili ya fajr kwa muda wa 50 aya. La, alhadith la yadullu ala dhalik. Sasa ayu alikhwa, msimamo wa sawa ni upi? Msimamo wa sawa ni yale aliyoyabainisha mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kwa kinywa chake, sio mafundisho haya yanachukuliwa kwa ufahamu huu ambao umetajwa kwamba kuna kadiri ya 50 aya baina ya mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza chakula cha daku na baina ya swala. La, hii imeingia kwa munasaba kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikula chakula cha daku akamaliza, ikawa chakula kishamalizika, falamma intaha min al-akl, akakaa muda ule wa takriban 50 aya kama ni robo saa thuluth saa, ndipo ikadhini al-fajr. Lakini ma hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni upi muongozo wa mtume yeye mwenyewe kwa kauli yake salawatu rabbi wa salamu alayhi, kwa kauli yake yeye mwenyewe salawatu rabbi wa salamu alayhi ameweka wazi muda wa kula na muda wa kumaliza kula ni muda gati. Akatuambia salawatu rabbi wa salamu alayhi kama fi hadithi umul mu'minina Aisha almutafaqi alayhi, asema mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kapokea imamu al-Bukhari na Muslim kutoka kwa umul mu'minin Aisha, anasema inna bilalan yuadhinu bilail, hakika bilali radhiyallahu an anaadhini, mwadhini wake unakuwa katika wakati wa usiku. Inna bilalan yuadhinu bilailin, bilali radhiyallahu an yuadhini wakati wa usiku, adhana yake ni ya usiku. Maana yake ni kwamba adhana ya bilal ni adhana ya kwanza, hadha maana. Fakulu washrabu, kuleni na munywe, hatta yuadhina ibnu ummi maktub, kuleni na munywe mpaka aadhini ibnu ummi maktub. Ibnu ummi maktub ni nani? Ni muadhini mwingine wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa muadhini huyu akiadhini muadhini wa pili ambao ulikuwa ni muadhini wa fajri. Katika riwaya za hadith zinasema wa kana la yuadhinu hatta yuqal, alikuwa haadhini ibnu ummi maktub mpaka aambiwe asbahta asbahta, wakati wa asubuhi ushaingia au wakati wa alfajiri ushaingia, simama uadhini, sababu alikuwa ni mtu ambaye haoni, ni kipofu. Hii ni dalili ya wazi ikhwan ya kwamba al-aklu washurb la yanqati hatta yadkhul adhanu al-fajr, kula na kunywa hakukatiki, kunaendelea mpaka iingie adhana ya fajri ya pili, mpaka unapomsikia muadhini wa alfajiri anaposimama kwa adhini Allahu Akbar wa pili, ndipo ishara kuonesha kwamba sasa alfajiri imeingia, ndipo unasimamisha kula. Hadithi nyingine ya mtume sallallahu alaihi wasallam kapokea Imam Muslim wa ghairu, qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yaghurrannakum au la yaghurranna ahadakum adhanu bilal, la yaghurranna au la yamna'anna ahadakum adhanu bilal min sahuri, mmoja wenu asizuiwe na muadhini wa bilal anapoadhini kutokula chakula chake, mmoja wenu asizuiwe na muadhini wa bilal anapoadhini radhiyallahu an min sahuri, na kula chakula chake cha daku. Fa innahu yu'adhinu, katika riwaya nyingine au qal yunadi bilail, kwa sababu bilal radhiyallahu an yuadhini wakati wa usiku. Kwa hivyo enyi waislam, endeleeni kula mpaka wakati wa alfajiri utakapoingia. Kwa hivyo endeleeni kula hatta yuadhin ibnu ummi maktum, mpaka adhini ibnu ummi maktum. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema hu muadhini wa pili aladhanu thani, qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, hu muadhini wa pili anasema liyarji'a qa'imakum wa yuqidha na'imakum. Hu muadhini wa pili ambao unapoadhiniwa ni muadhini ambao umekusudiwa kumwambia yule ambaye anayeswali akae sasa apumzike asubiri swala alfajiri.
Sasa tulia, sawa, wakati wa swala umemalizika. Qa'imakum, yule ambaye usiku alikuwa akisimama akiswali, unamkumbusha yule mwadhini wa pili, sasa swala umemalizika. Hakuna tena salatul layl, kwisha. Kama kuna witri, ishapita wakati wake. Kama kuna salatul layl, ishapita wakati wake. Wa yuqidha na'imakum, kama kuna mtu amelala, sasa hapa anaamshwa, anaambiwa sasa wakati wake alfajiri umefika. Na ndio kupitia kwa hadithi hii aktharul ulama, jullul ulama wakasema ile kauli ya as-salatu khairun minan nawm inakusudiwa katika adhan athani wala si adhan al-awwal, sababu ule mwadhini wa pili ndio unaokusudiwa kumwamsha yule anayelala. Tayeb, hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa hadith Jabir bin Abdullah. Hii hadithi ambayo nimewasomeni kabla sasa hivi, hadith Samura, hii hadithi sasa hivi ni hadithi ya Jabir bin Abdullah عند الحاكم وابن خزيمه والبيهقي باسناد صحيح. اسمع متوم صلى الله عليه وسلم الفجر فجران. الفجيري ني الفجيري 2. الفجيري ني الفجيري 2 كما tunavyojua katika fiqh. Wale ambao wamesoma katika fiqh wanafahamu kwamba kuna alfajiri 2. Kuna alfajiri ambayo inaitwa alfajru alkadhib, hiyo ya kwanza. Alafu kuna alfajiri ya pili inaitwa alfajru asadiq, alfajiri ya ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia al-fajru fajrat. Fa amma al-awwal fa huwa alladhi yakunu kadhanabi as-sarhan, ni ile al-fajiri ambayo yakunu kadhanabi as-sarhan, imefanana na mkia wa mba mwitu. Sarhan ni dhib, mkia wake vile ulivokaa umefanana nao ule al-fajiri ya kwanza, kwa maana ya kwamba ule mwangaza wake kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuwa unakuwa qaim, umesimama, unaelekea juu. Ule mkia wa mbwa mwitu umekaa dhib, umepanda, umeelekea juu namna hii, sio kwamba ni mkia umekaa chini, ni mkia umesimama juu. Sasa ule mwangaza wa mwadhini wa kwanza umeitwa alfajrul kadhib, alfajiri ya urongo, sababu mwangaza uko, lakini ni alfajiri ya urongo kwa sababu mwangaza ule sio mwangaza wa kudumu, ni mwangaza ambao unajitokeza, unaelekea juu, alafu unapotea. Kisha baadaye punde kidogo baada ya muda ndipo inaingia alfajru sadiq. Na alfajru sadiq ndio alfajiri ambayo inayofuatwa na albayadul mustatil, kama kala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Unafuatwa na mwangaza ambao umetambaa katika ufuk, katika upeo. Sasa ile ule mwangaza unaozagaa katika upeo, umetanda katika upeo, ndio unaudumu, unaendelea hata tuluu ash-shams, mpaka jua lichomoze. Ndio ule mwadhini wa ndio ule alfajiri ya ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna alfajiri 2. Alfajiri ya kwanza ambayo imefanana na dhana bisarhan ni alfajiri ambayo la yuhillu as-sala wala yuharrimu at-ta'am. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ile alfajiri ya kwanza la yuhillu sala, hai halalishi sala ya alfajiri, wala yuharrimu ta'am, na hai haramishi chakula. Umeamka pale mwadhini wa kwanza, kula dakulako kwa salama salmini, hakuna mushkili wote. Wa amma alfajru thani, ile alfajiri ya pili ambayo inafuata na albayadhu almustatil, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, fa innahu alladhi yuhillu sala wa yuharrimu ta'am, ndio alfajiri ambayo inayohalalisha sala ya alfajiri na ndio inayoharamisha chakula cha daku. Kwa hivyo yule aliyazimia kufunga anaposikia mwadhini wa alfajiri, sasa ndio wakati wake umemalizika. Tumepita katika jaula ya hizi hadithi, hadithi ya umul mu'minin Aisha, hadithi ya Samura, hadithi ya Jabir bin Abdullah pamoja na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhum jami'an na masahaba wengine. Hadithi zote hizi kama mlivyozisikia zote zinafikiana katika tamko moja la kwamba kulu washrabu hatta yadkhul hatta yuadhan alfajr athani au hatta yuadhina ibn ummi maktum au hatta yadkhula alfajr sadiq, ni kwamba kuleni na munywe mpaka iingie alfajiri ya ukweli, kuleni na munywe mpaka aadhini Abdullah ibn ummi maktum, kuleni na munywe mpaka iadhini muadhini wa pili wa alfajiri, kwa sababu muadhini huo ndio muadhini ambao unaharamisha kula. Sasa wapi katika mafundisho haya tunapata na tunaelewa kwamba kula na kunywa kunatakiwa kuwe kwa muda maalum kabla ya kuingia alfajiri? Ndipo hapo unakuta kwamba ukisema wewe dalili yangu na shikamana na hadithi
ya mtume kwamba alikula sahur baina yake na ya kuswali ni qadar 50 aya. Hizi hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo zimekuja kwamba ni muongozo, zimekuja kwamba ni amri na mafundisho, aina wa madha na'mal biha, ma tawjihuha, ma tafsiruha, fakaifa na'khudhu bi fi'li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-muhtamili li ma'ani, fi'li ambayo inahtamil ma'ana, maana hizo ambazo wanazuoni wamezieleza kwamba si makusudio ya mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katika hadithi hii tashri' ya kuelezea kwamba huu ndio muda wa mwisho wa kula, la jaa dhalika musadafa, kwamba alikula wewe sasa hivi ukenda ukiwa nyumbani kwako umesikia mwadhini wa kwanza ukala ukanywa ukala ukanywa mpaka ukamaliza, ukimaliza kumebaki muda kabla ya kuingia alfajiri ya pili, utasema mimi nimekula nikanywa kisha nikaenda nikaswali. Baina ya kumaliza kula na kunywa na kuswali ilikuwa ni kadri ya 50 aya, ilikuwa ni kadri ya 20 aya, ilikuwa ni kadri ya aya 3 aya 2, alimuhimu kwamba umeacha muda maalum, ulikuwa ushamaliza kula na kunywa. Lakini mathalan umeamka kuchelewa, sasa kumebaki hiyo robo saa kabla ya adhan al-fajr, yule aliyemka kuchelewa amebakisha robo saa kabla ya adhan al-fajr, utamwambia la, wewe huna kula na kunywa sababu hii robo saa ndio time ya imsak. Ma hadha al-kalam, ma dalilu? Na mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia bayanan wadhihan jaliyan, kulu washrabu hatta yu'adhdhina ibnu ummi maktub. Na akwambia ule mwadhini wa pili ndio ambao yuhillu sala wa yuharrimu ta'am, mwadhini wa pili, sio muda kabla ya mwadhini wa pili. Hakusema alayhi salatu wasalam illa qabla al-adhan biqadri 50 aya au biqadri kadha au biqadri ma dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ndipo hapa unaona kwamba kauli hii haina dalili sarahatan, wala haina mashikilio ya kilimo au haikusimama juu ya misingi ya kilimo. Ikhwani, maneno haya si mageni, kwa sababu Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi anatuambia katika Fathul Bari, Fathul Bari kitabu cha Ibn Hajar mashuhuri kinajulikana, wale wasomi wanakijua kitabu hichi. Katika Fathul Bari juzuu ya 5 kurasa 102, kurasa zinaweza zikatofautiana kulingana na tabaa unayosoma. Mimi nakusomea na tabaa ya Al-Halabi, kwa tabaa zingine pengine kurasa 120 na kadhalika. Asema Ibn Hajar al-Asqalani, wa min al-bid'i al-munkara, na miongoni mwa mambo ya uzushi na mambo ya munkari, mambo ambayo sio ya sawa na ni ya uzushi yasiyokuwa ya sawa, ma uhditha fi hadha zaman, ni lile jambo lililobuniwa lililoletwa lililotungwa, fi hadha zaman, katika zama hizi. Zipi zamani? Ibn Hajar al-Asqalani. Sasa ndipo nikawaambia maneno haya sio mageni, yanarudi mpaka katika zama za Ibn Hajar al-Asqalani na pengine hata kabla yake. Ibn Hajar al-Asqalani ni mwanachuoni wa karne ya 9 Hijria. Karne ya 9 ya Hijria, leo sisi karne ya 15 Hijria, kam bainahuma karne 6. Kwa maneno haya yana historia ya karne 9, kaya karne 6 nyuma. Asema wa min al-bid'i al-munkara, na miongoni mwa mambo ya uzushi yasiyokuwa ya sawa, ma uhditha fi hadha zaman, ni yale mambo yaliyobuniwa katika zama hizi za leo za sasa, zama zake yeye, sio sisi. Sisi sasa mambo ambayo watu wamekuja wanafuata, wale waliofuata walifanya kule nyuma yasiyokuwa ya sawa. Asema min iqa'i au min iqa'i al-adhan athani bi thuluthi sa'a qabla al-fajr, kwa kuleta adhana ya pili kwa thuluthi saa kabla ya kuingia alfajiri. Asema Ibn Hajar al-Asqalani, jambo hili min al-bid'i al-munkara, ambalo limebuniwa limezushwa katika wakati huu wake yeye, kwamba watu wanaleta adhana kwa thuluthi saa kabla ya wakati wa alfajiri kuingia. Sasa na jambo lingine la pili akalitaja, asema wa itfa'i al-masabih allati ju'ilat alamatan لتحريم الاكل والشرب على من يريد الصيام. بل ان كواذني قبل يا اذان قبل يا الفجر كوينجيا كثلث ساعه بل ان هيفو
ni kwamba kuna taa maalum ambazo zinawekwa misikitini wakati huo wao. Kulikuwa na taa maalum ambazo taa hizo ni mahsus za kuonesha watu kwamba ikiwa wakati wa imsak umefika zile taa zinazimwa. Kwa wale waliokuwa msikitini watajua kwamba ha sasa wakati wa kula na kunywa ushamalizika, zinazimwa zile taa. Ibn Hajar asema wa itfa almasabih allati ju'ilat alamatan litahrim alakl wa shurb ala man yuridu asiyaq za'man mimman ahdatha kwa madai. Sasa hapa ndipo nikamwambia kuna dalili ya wale wanaofanya hivi. Dalili yao ni ipi hii? Ibn Hajar anahitaja sasa dalili yao, asema za'man kwa madai ya wale waliobuni jambo hilo, annahu min al-ihtiyat fi al-ibada, kwamba jambo hilo ni kwa kufanya hivyo, tunafanya hivi ili tupate kupata ihtiyat katika ibada, ili tuwe katika safe side, tuwe katika nafasi nzuri, isije tukawa watu adhini sisi mara ndio alfajiri imeingia. Sasa ili tuwe katika safe side, tuilete wakati wake nyuma, wakapeleka adhana nyuma thuluth saa dakika 20 au robo saa, na isitoshe wasimiwa paka taa. Kuna taa maalumu za dako hizo, zikifika zazimwa. Sijui ziko hapa msikiti wetu hapa, haziko, zinazimwa zile taa, zikazimika jamaa jua wakati umemalizika. Asema Ibn Hajar al-Asqalani jambo hili ikhwani min al-bid'ah al-munkara wa qad jarrahum dhalik, na si hayo tu, kufanya hivyo kwamba wanataka kufanya ihtiyat, sisi jamani tuwe katika safe side, tuwe katika safe side. Asema Ibn Hajar jarrahum dhalik, ikawapelekea jambo hilo ila an saru yuadhinuna ba'da al-ghurubi bidaraja, ikawa wanaadhini pia wakati wa adhana ya magharibi, pia adhana ya magharibi nayo pia wakawa wanaichelewesha kwa uzi moja, degree moja wanaichelewesha. Kwa nini sasa mnaichelewesha adhana magharibi ya jamaa? Kule ihtiyat, na hapa wanasema pia hapa ihtiyat litamkini alwaqt, ili tuhakikishe kwamba magharibi imeingia hasa. Kwa hivyo wakati wa magharibi inasongezwa tena mbele, inapelekwa kwa uzi moja daraja. Asema Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, mambo haya yote ni mambo ya uzushi, na kwa ajili ya kwamba watu wamebuni mambo haya, wameyazusha mambo haya, anasema kullu hadha mukhalif as-sunnah, mambo haya yote yana khalif sunna aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuelewane vizuri ikhwan, maneno ya mwanachuoni man Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Zamani ndipo walikuwa watu wakifanya hivi, kwamba ule mwadhini ulikuwa unapelekwa nyuma bi thuluthi saa, rubi saa lilihtiyat, bid'ah min albid'i almunkara, hadhihi bid'a munkara, kwa lafzi na matamshi na maneno ya Ibn Hajar yeye mwenyewe rahmatullahi ta'ala alayhi. Akasema watu hao walipokuwa wakifanya mambo, wanapokuwa wakifanya mambo haya, natija yake nini? Asema faqalla anhumul khair, ndio maana khairi ikapungua kwa watu hawa, wa kathura fihi mushar, shari kazidi kwa watu sampuli hii. Limadha? Limukhalafati ya shaykhwan, khalafati sunnati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Na daiman wa abadan idha khalafta hadhiya nabiyyika sallallahu alayhi wa sallam taqa fi ish, fi khair wala fi shar, taqa fi shar la shak. Anamaliza maneno yake kwa kusema wallahu almusta'an. Naam, sahih, wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Mambo yapi haya, yametoka wapi? Ma anzalallahu biha min sultan. Sasa leo watu pengine mtu atakwambia la, makosa, makosa usiadhini, usifanye imsak wakati wa adhana alfajr, lazima uzuie qabl. Man akhbarak? Hadhihi bid'a munkara bikalam alulama alajla, kwa haya ambayo tumeyaeleza. Nukta ya mwisho kumalizia, ayu alikhwa, Ibn Hajar hapa katika matamshi haya amesema kwamba hao jamaa, watu hawa ambao wanaofanya suhur, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sunna ya suhur ametuambia wa yani akhiru suhur, inafaa icheleweshwe, kila ikichelewa suhur ndio bora, ndio baraka, na iftar nayo inafanywa kwa haraka, taajil. Sasa watu hawa kama alivyosema al-Hafidh fi Fath al-Bari kwa matamshi yake, asema hawa jamaa fa akharu al-futur wa ajjalu as-suhur, wakafanya kinyume. Sasa iftar ambayo ilikuwa inafaa ifanywe kwa haraka, wao wakaicheleweshe. Sahur daku ambalo lilikuwa lafaa licheleweshe, wao wakalifanya haraka, wakazuia kabla ya wakati, ndio akasema
فخالفوا السنة وكخالف سنة متومة صلى الله عليه وسلم فقل عنهم الخير وكثر فيهم الشر والله المستعان.